Kocha wa Tusker Robert Matano amelaumu mwamuzi wa katikati kwa kichapo timu yake ilipokea dhidi ya Gor Mahia katika ligi kuu ya Kenya. Kogalo walilaza mabingwa Tusker mabao mawili kwa moja katika uga wa kimataifa wa Kasarani, huku Benson Omala akifunga bao lake la 12 katika msimu wa kupatia Gor Mahia ushindi. Sydney Ocheng ndiye alipatia Kogalo uongozi kabla ya Shami Mwinyi wa Tusker kusawazisha kupitia mpira wa klabu. Kwingineko, Nzoia walibaki kileleni mwa ligi baada ya kulaza Kariobangi Sharks mabao matatu kwa moja. Keith Imbali aliweza kuipa Sharks uongozi katika dakika la 9, lakini katika kipindi cha pili Nzoia walikomboa na kuongoza kwa mabao matatu kupitia Joseph Mwangi aliyefunga mabao mawili na Timothy Ekavi. Mazuki Biwot leta chini kule Keith Imbali. Keith Imbali! Zuri.